Habari yako. Unajua mimi ni nani? Mimi kwa majina naitwa Konokono. Lakini napenda kuitwa Kono. Sema Kono. Mimi najulikana kueneza ugonjwa unaoitwa kichocho au bilhazia. Unatambua ugonjwa huu? Usijali, nitakueleza. Kichocho au bilhazia ni ugonjwa unaoambukizwa kupitia mabuu yanayoishi ndani ya konokono walio ndani ya maji ambayo yamesimama na huingia ndani ya mwili wa binadamu kupitia ngozi ya miguu au mikono wakati mtu anapoingia kwenye haya maji. Ugonjwa huu husababisha kuumwa na tumbo, damu kwenye mkojo au kinyesi na usipotibiwa unaweza kusababisha uharibifu kwenye maini, figo, saratani ya kibofu cha mkojo na hudhuru kizazi cha mke au mume na kusababisha utasa. Masalale, unamwona yule pale? Ametoka kujisaidia kwenye ziwa. Si hiyo ni tabia mbaya? Hata hana adabu. Chanzo cha ugonjwa wa bilhazia huanza wakati binadamu aliye na ugonjwa huu anapojisaidia kwenye ziwa au hadharani bila kutumia choo. Kinyesi au mkojo utaoshwa kukinyesha na kupelekwa kwenye ziwa. Katika kinyesi au mkojo wa huyu binadamu huwa na mayai ya kichocho au bilhazia. Mabuu kutoka kwenye mayai haya huingia ndani ya konokono. Mabuu haya hukua na kuwa vimelea ambavyo hupenya kwenye ngozi ya binadamu. Mimi katika harakati zangu za kuogelea kwenye ziwa napatana na haya mabuu. Wewe nani? Unafanya? Kwa nini uniongeleshi? Mimi naitwa Konokono. Ama unaweza niita Kono. Ah, wewe. Unikne miko chini na inabo. Hebu tumdandie kama matatu tuende panya naenda. Ah, jameni. Hawa kweli si wangwana. Mabuu huingia ndani yangu, hukua na kuwa vimelea ambavyo huingia kwa binadamu. Ah, jamaa alikuwa anaitwa nani? Hata nimesahau jina lake. We, jamaa, kwaheri. Asante kwa lift. Bye. Wanadamu wanapokuwa na shughuli kwenye ziwa, wapo hatarini kuambukizwa ugonjwa wa bilhazia. Vimelea hupitia kwa ngozi na kusababisha mwasho wa ngozi. Dalili za bilhazia ni kama vile homa, maumivu tumboni, udhaifu wa mwili na kinyesi au mkojo kuwa na damu. Bilhazia au kichocho ina tiba. Tiba yake ni kumeza dawa ya praziquantel ukifuata maagizo ya mhudumu wa afya. Pia ni vema kuzuia usambazaji wa bilhazia kama vile kujisaidia kwenye choo kisafi, kutocheza, kuogelea au kuosha nguo kwenye ziwa lililo na konokono wa bilhazia. Tumeelewana hapo sisi sote? La mwisho na muhimu ni angamiza minyoo, kuza jamii.